Na ningependa nianze na disclaimer kwa sababu najua niko mahala ambapo Raila Molo Dinga anasifika sana. Lakini leo hii ile kitu yenye nitasema isifanye unipige ngumi hapo nje bwana speaker. But I would want to start with the matter about Babu Owino. Babu Owino is on a very slippery ground. Na leo hii nataka niwaambie hapa ndipo tumefika mahala pa kuangalia kama Babu Owino amefika kisiasa ama bado. Na hivi ndio sababu nasema hivyo bwana speaker. Babu Owino is between a hard plate and a rock. Kwa sababu number one, Babu Owino akitoka ODM sasa hivi, that is a political suicide. And you'll never hear about Babu Owino ever again in politics of Kenya. Number two, kwa wale ambao wanaamini Babu Owino, wako macho makini wanaangalia wanataka kujua Babu Owino atahandle aje hii issue. Because number one, in Embakasi East, over 18 people have died out of this maandamano. Na tuko macho tunataka kuangalia, je, Babu Owino is going to support the government without any compensation to the families wenye walipoteza wenzao bwana speaker. And that is why I'm saying Babu Owino is between a rock and a hard plate bwana speaker. And I want to tell you this, Babu Owino is overrated in politics. And we are going to see it in a short while bwana speaker. Because in ODM, tukiangalia Raila Molo Odinga, Raila Molo Odinga ni ule ukijaribu kuinuka hivi unagongwa. So Babu Owino is going to expect it very hard. And I want to tell you this bwana speaker. In politics, the moment umeanza kuongelea politics, ati unafuata, hata kama ni mbaya unafuata, unajiumiza wewe mwenyewe. Babu Owino amefanya hiyo siasa hapa nyuma. Na sasa hivi tunamuangalia, je, atafuata ama atafanya nini? Nikikuja kwa Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga has rode on a pseudonym. Yenye leo hii ukiuliza watu watakuambia Raila Amolo Odinga ndiye amekuwa akipigania hii inchi. Na ningependa niwaambie wananchi, the enemy of the progress of this nation is Raila Amolo Odinga. And I want to tell you the reason bwana speaker. Hii maandamano yenye tumekuwa nayo hapa nyuma, hawa vijana, nitatumia lugha ambayo si nzuri sana, hawa vijana walikuwa wameshika makende ya William Ruto, na hata William Ruto akapeleka cabinet nyumbani. Leo hii we are seeing those guys coming back to the cabinet, and it is because of Raila Amolo Odinga. And I'm telling you this, if you want us to have a stride forward as a nation, we must take Raila Amolo Odinga to the political grave. Maanake na kuambia leo hii, Raila Amolo Odinga anaangalia hile yake, na yake ya bibi yake venye imesemekana hapa kwa na. And never will Raila Amolo Odinga have you in mind. Na kama akona wewe kwa mind, tuulize Raila Amolo Odinga leo hii, mbadi akiingia kwa treasury, ule mwenye alipoteza mtoto wake anaingia wapi? Mtoto wake akienda East Africa kama MP, watoto wa wengine wanaenda wapi? And I'm telling you this as I end it, bwana speaker. William Ruto has a voice just because of Raila Amolo Odinga. So if you want to take William Ruto down, you start with Raila Amolo Odinga. And Raila Amolo Odinga is doing this kuenda AU. Lakini swali nikimalizia, je, tukiangalia vitu inaangaliwa watu kuingia AU, Raila Amolo Odinga anazo? Ana. Ana. Thank you very much. Ana. Ana.